tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Mbona kule nyuma sisikii? William Ruto leo ama ni jana Uhuru Kenyatta aliamua kwamba atoe pesa bei ya unga ianze kushuka. Simuliona kwa TV hiyo? Si alisema namna hiyo? William Ruto leo ametoa statement ati oh, bei ya unga yashukishwe kwa sababu ya siasa. So William Ruto unataka isishuke? Unataka ibaki pale pale? Nimekuja na ujumbe leo kwa William Ruto. Iwe ni siasa, iwe si siasa, itakavyokuwa, as long as bei ya unga yashuka, wananchi watafaidi. Si namna hiyo? Nataka mnisaidie kusema iwe siasa, isiwe siasa, bora unga ufanye nini? Bora unga ufanye nini? Sasa nyinyi, mimi nataka ni kiongozi gani utapinga wakati ukisikia bei ya unga ndakushuka? Inawezekana? Unataka ibaki pale pale juu ndio utumie kisiasa yako? Hiyo natakavyokuwa namna hiyo?